katika maeneo ya Mina, kwa wale ambao hawajajaliwa kufika Hajj, maeneo ya Mina kuna sehemu mbili. Kuna wale ambao wanatengewa sehemu yao katika mahoteli, na kuna wale ambao wanakaa katika nini, kwenye tents. Na mwaka huu wallahi ilitokea mashhad kubwa sana yenye mazingatio, ya kuwa kuna moja katika mtawala ulimwengu, mtu ni president au king katika nchi yake. Ukifika Mina, kuna wale ambao wale wakubwa wakubwa wanatengewa sehemu yao kwa sababu moja au nyingine, na ila kubalika kisharia. Lakini huyu alipotengewa sehemu ile kama mtawala wa nchi, alikataa, akasema la, mimi nitakaa hapa katika hii tent na wengineo. Angalia ghaya tatadhallul, al-khudu, unyenyekevu, jinsi ambavyo amejiteremsha chini pamoja na utawala wake, ameka pembeni, anasema hapa sote tuko sawa. Kwa hivyo ibada ya haji inatufunza kwamba mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu